kwamba tangu mwaka jana ni visa 150 tu vya dhulma vilivyoripotiwa kupitia idara tofauti za humu nchini. Hii ni kulingana na ripoti ya visa vya dhulma iliyotolewa na shirika la kimataifa la Amnesty International ambalo linahusika pakubwa na kutetea haki za kibinadamu. Mwanahabari Saida Swale na maelezo zaidi. Mimi ni mwadhiriwa wa mateso ambayo alikuwa yakitekelezwa na maafisa wa special branch katika Nyayo House kule chini. Ni mmoja wa waathiriwa aliyedaiwa kuwa mwanachama katika kikundi cha Mwakenya mwaka wa 80 na kuzuiliwa kwenye jengo hili. Madai yaliyomkabili ni kudaiwa kuwa na njama ya kupindua serikali. Na kuchapa kwa vitu vingi, miti, mbao, miguu ya viti, ya mipira ya tairi. Alafu wanakuchoma na sigara, wanakuchoma na mapini kwa vidole. Washira anaelewa fika dhulma alizofanyiwa na kuwakilisha wengine wengi waliodhulumiwa na hata kushindwa kuripoti. Huku kulingana na shirika la kimataifa la Amnesty likisema kuwa Kenya imeshindwa kukabiliana na visa vya dhulma kwa kukosa sheria madhubuti. Courts must hold perpetrators to account and ensure reparations for victims of torture and other ill treatment. Prevention of Torture Bill of 2011. Since 2011, that law is still pending and has not been assented to by the president. Maafisa wa baraza la jiji na polisi kwa jumla wametajwa kuwa wale wenye kutenda dhulma hizi. 2013, 104 cases of torture. In 2014, between January and Monday this week, we have recorded 41 cases of torture. Changamoto ikitajwa kuwa wale wanaotegemewa kuimarisha haki za wanadamu ni hao hao wanaotelekeza na kuwanyanyasa wananchi. Wito ukitolewa kwa mahakama kuwa na wepesi wa kufuatilia kesi kama hizi. Saida Swale, KTN Leo.